fresh. Yeah, ndugu watazamaji, kama tunavyoona hapa tu kwenye bwawa kwa kufugia samaki aina ya sato. Siku ya leo tumebadilisha maji, tumechomoa hili bomba letu ambalo ndio liko kwenye outlet. Tumelichomoa. Huko chini kuna elbow. Elbow imekulimishikia bomba mingi, tumechomoa, maji yamepita kwa mteremko by gravity. Samaki wamebaki hatujatoa wote. Kwa tumerudisha sasa, tunaweza kuruhusu maji masafi yaingie. Sababu lengo letu hatujataka chakula cha samaki kile cha asili kilichotengenezwa kiisho chote, ndio maana tumetoa maji 95%. Tumeacha 5%, tunarudisha maji mengine yanaingia na bomba. Kwa hiyo ufugaji wa samaki ni lazima uhakikishe unabadilisha maji angalau mara moja kwa mwezi. Kama una uwezo wa kubadilisha maji mara kwa mara ndani ya wiki mbili, hasa wasato wanahitaji maji safi. Sato wakiwa na maji safi wanapumua vizuri, wanakuwa vizuri. Kwa ndugu watazamaji wa hii video, ufugaji wa samaki unawezekana. Hakikisheni mnafuata ushauri wa kitaalamu. Mimi naitwa Ayubu Michelle Singoe. Nimebobea kwenye masuala ya ufugaji wa sato, kambale na samaki aina ya mwatiko. Nafuga katika ya bahari ya Hindi. Nitafuteni, napatikana kwa namba ya 0713 012117. Napatikana kwa namba ya 0757 76 32 84. Pia napatikana kwa namba ya 0682 52 55 40. Ndugu watazamaji wa hii video, mimi nimebobea na uzoefu wa zaidi ya miaka 10 kwenye swala la ufugaji wa samaki Tanzania. Kwa hiyo napatikana, sina mipaka. Ukinihitaji Burundi, Rwanda, Kongo, Afrika ya Kusini, Kenya, Uganda, naweza nikaje nikakushauri. Kitu cha msingi tuhakikishe tunafuata utaalamu wa kitaalamu, ushauri wa kitaalamu. Dear viewer, my name Ayubu Michelle Singoe. I'm professional expatriate in fish farming, particularly tilapia farming. As you can see, now we did the water exchange. We removed more than 95% of water. Then we're using the outlet. We remove the water not by water pump but by the gravity. We put the elbow there, the tight pipes over there that they allow water. When we remove this pipe, the water will run through by gravity. Now we put clean water, but we didn't remove all the water because we need this algae as a supplement food. Even though we are feeding them another food, but we need this greenish, which is another diet of fish. So look for us, we are available. Our number is 0713-012117. Another number is 0757-763284. We are also available at this number 0682-525540. Look for us, we are called Amisodago Kosara's friend. We are Tanzanian specialized, we are not limited. We can come to work in Burundi, in Congo, in Rwanda, in South Sudan, anywhere in this Africa, all over the world if you need our expertise. You're welcome. We are specialized from the pond construction, how to prepare this structure from the scratch, from the digging the area, constructing this pond, how to manage the fish from the fry size, fingerling size, juvenile, all that until you take the fish to the market. We know how to prepare the feeds using all the biochemical ingredients, nutritious ingredients. So look for us, Amisodago, Osana's firm, we can help you out. Thank you for watching this video.